Na mtazamaji wa TRC Rail TV, nikukaribisha tena katika mwendelezo wa taarifa za habari hapa TRC Rail TV katika safari yetu hii ya kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Kigoma, ambapo leo tupo na treni ya Deluxe ambayo imefunga behewa mpya ambazo zimenunuliwa na serikali. Hivi sasa tumewasili mkoani Morogoro. Tumetumia takriban masaa 4 kufika hapa. Lakini pia tulikuwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ambaye tumeongozana naye kutoka mkoani Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, ambaye alipata fursa ya kuangalia mandhari katika treni hii, lakini pia amezungumza na baadhi ya wananchi ambao walikuwa wakitoa pongezi basi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mpendwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkurugenzi mkuu basi alikuwa na machache ya kuzungumza mara baada ya kumaliza safari yake hapa mkoani Morogoro. Kwa safari yetu mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Almost imetuchukua kama saa 4 kuja mpaka hapa Morogoro, na mimi niliona kwamba nisafiri lakini vile na kusikiliza wananchi wanasemaje. Wananchi wengi wamefurahia nini? Wamefurahia nini Mabehewa mapya haya? Tunaenda mpaka Kigoma, lakini natoka kule tunaenda mpaka Kilimanjaro. Kwa hiyo safari ni nzuri, tunaendelea vizuri. Muhimu zaidi ni kwamba wananchi wana appreciate serikali yao ya chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Matokeo haya kwamba kulikuwa na shida kubwa sana mwaka jana. Mwaka huu sasa tuna treni 2 za Deluxe au treni 2 za luxury ambazo zitapunguza pressure kubwa sana kwa wananchi wa Kigoma, wa Mwanza, Tabora, lakini kwenda Arusha, Moshi, Tanga. Hicho ndio cha msingi zaidi, especially kwa wakati huu wa vuguvugu la sikukuu za Christmas lakini mwaka mpya. Vile vile TRC Rail TV ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya abiria ambao wako kwenye treni hii ambao walikuwa na haya ya kusema. Kwa kweli treni hii ya leo tumejisikia vizuri sana kuwemo na kuanza kwa treni hii mpya. Na muda si mrefu tumeongea na mkurugenzi Kadogosa, akatuuliza jinsi tunavyoona usafiri ukoje, tukasema ni mzuri, na kweli ni mzuri. Hapa tunaona kama tuko katika utalii, maana tuna enjoy, treni iko vizuri, tukichoka tunalala, tunasimama, tunatembea, kwa hiyo ni vizuri sana. Niko katika usafiri wa treni ambao usafiri ninaoupendelea toka nikiwa mtoto. Sijawahi kupanda basi kwenda mkoani. Usafiri wetu ni mzuri. Watanzania tunatakiwa tujitokeze wengi, hususan treni yetu ya leo ya Deluxe. Hakuna usafiri bora kama huu. Tuepukane na ajali katika mabarabara, na mtu asisikie maneno ya kuambiwa. Njoo ujionee mwenyewe. Tusifu vitu vyetu vya Watanzania. Treni yetu ya kisasa haina usumbufu, safi, vyoo visafi, kila kitu ni kisafi, kila kitu bomba. Mimi kwa kutokana na tatizo langu mimi nasumbuliwa na tatizo la pingili za mgongo. Kwa hiyo nashauriwa sana kupanda ndege au treni. Na safari niliyokuja nimepanda ndege, lakini kwa hii nimerudi kwa treni. Kwa hiyo treni inakuwa na utulivu na ndege inakuwa na utulivu kuliko basi. Sasa kwa tatizo langu nalo linahitaji utulivu. Kwa hiyo kwa treni ni mahala pake zaidi. Kwanza niwathibitishie zile kauli zao walizokuwa wakizisikia kwenye mitandao kwamba matreni ya zamani, mabehewa ya zamani, sijui fake yamekarabatiwa. Kwa macho yangu ninachoona mimi sicho. Mimi naona ni ukweli kwamba mabehewa mapya, mazuri, yenye kupendeza, yenye kuvutia. Kikubwa ni kwamba wananchi tuwe ushirikiano tu katika kuyatunza na kuenzi, kwa sababu hii ni kama tunu kwa serikali yetu kwamba imetujali wananchi wake, kutuongezea vipando kama hivi, kutuboreshea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine basi tunapaswa tuwe support katika hili. Mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza kwamba safari hii bado inaendelea. Tumetokea mkoani Dar es Salaam, tunaelekea mkoani Kigoma, na sasa hivi ninavyozungumza tuko katika treni inaendelea na safari, lakini niko katika behewa la tunaita buffet au behewa maalum kwa ajili ya mgahawa. Na unapoona nyuma yangu hapa ni sehemu ya jiko ambapo vyakula safi vinaandaliwa hapa, lakini pia lipo behewa maalum kwa ajili ya vinywaji ambapo abiria basi wanaweza kupata huduma ya chakula na vinywaji wakiwa safarini. Tutazungumza hapa na wataalamu ambao wanaandaa chakula katika behewa hili
watatueleza kwa namna gani wanatoa huduma ya chakula katika treni hii. Hapa tuko jikoni na tunafanya huduma mbalimbali za chakula, kama vile tunapika chakula cha mchana, asubuhi, jioni. Kama vile asubuhi kuna supu ya samaki, kuna supu ya kuku, kuna supu ya ng'ombe, kuna mtoli. Kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru serikali kwa kutuletea treni mpya ambayo ina huduma ya jiko ambalo liko safi na kila kitu, tofauti na mwanzo ambao ilikuwa tuna huduma ya jiko ambayo tunatumia gesi, tuna friji ambayo tunawekea vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuweka maji, vyakula ambavyo haviozi. Na mtazamaji, bila shaka umeweza kushuhudia basi safari yetu ya treni ya Deluxe ambayo imebeba Mabehewa mpya kabisa kutokea mkoani Dar es Salaam tukielekea Kigoma. Na hivi sasa tumekwisha katiza mkoa wa Morogoro. Nikusihi tu uendelee kuwa nasi ili uweze kushuhudia matukio mengine ambayo yanaendelea katika safari hii. Kutokea ndani ya treni ya Deluxe, mimi ni Sami Omari na mpiga picha wangu alikuwa ni Hassan Mbonde. Mpaka wakati mwingine.